huwezi kuwa na mahusiano ambayo hata wewe uyaelewi. Kuwa na ex maana yake unakuwa na mahusiano ambayo wewe mwenyewe hujui, ila unajaribu uone kama mambo yatafanya nini. Mtu anayejijua yeye ni nani huwa hajaribu, kila anachokifanya ana uhakika nacho. Na ninasema hivi, leo kwenye dunia tunayoishi, kupata mwanamke au mwanaume anayejielewa, anayeishi kwenye ukweli na kila anachokifanya kinatokelezea ni asilimia ndogo sana. Na ndio maana utagundua kwamba hata ndoa nyingi tulizonazo leo, wengi wanaoana wakiwa tayari wameshakosea sana. Kwa nini? Kwa sababu hajui yeye ni nani. Lakini acha masuala ya mahusiano, hata shuleni unafahamu humu ndani kuna mtu ulisoma kozi ambayo hukutaka ila matokeo yalikupeleka. Yaani uligonga F yako, uligonga 4 yako, ukaangalia na D ngapi? 3. Alafu ukamuuliza, hivi hizi D 3 naweza kusoma nini? Akakwambia secretary management. Huyo ukaenda kutafuta secretary na mpaka sasa hivi umemaliza, lakini sio kitu ulichokitaka, ila matokeo yalikupeleka wapi? Huko ulipo. Leo kuna watu wengi duniani wanafanya kazi sizo walizosomea. Unakuta mtu kasoma form 1 darasa la kwanza mpaka la 7. Miaka mingapi hiyo? 7. Form 1 hadi form 4 4, jumlisha 7 11. 5 na 6 uwaga tunasema 2, lakini ukihesabu vizuri ni 3. Sisi tuchukue 2. Haya, 11 jumlisha 2 13 Haya, chuo miaka mingapi? Jumlisha 3 16. Alafu unakutana naye barabarani anaendesha bodaboda. Sasa unajiuliza, hii miaka yote ungeanza bodaboda mpaka hapo ulikofikia ungekuwa wapi? Yaani umeenda mwaka umeanza ukiwa darasa la kwanza na miaka almost tuseme 7. Umeenda miaka 7 umemaliza na miaka 14. Umeenda 5 na 6, umeenda form 1 mpaka form 4 umemaliza na miaka 20. Umeenda 5 na 6 labda miaka 22. Umeenda chuo miaka 26. Alafu unatafuta bodaboda unarudi mtaani. Hivi ungeianza ukiwa na miaka 12? Ungeianza ukiwa na miaka 16? Kwa hiyo utagundua hivi, kuna watu wengi sana, kuna miaka ambayo tumeichezea na haitarudi na tumepoteza muda. Kwa sababu kama ulisomea accounts na umekosa kazi ya accounts na sasa hivi unafanya kitu ambacho ulikuwa na uwezo wa kuanza kukifanya kabla, ndicho unachokifanya sasa ukiwa tayari umepoteza miaka mingi. Unajua yote yanatokea kwa sababu gani? Hatujijui sisi ni wakina nani. Mimi mwenyewe nilichelewa kweli kujijua. Nakumbuka nikiwa form 5 na mwenzangu mmoja, yeye saizi amebahatika, ni miongoni mwa mabingwa wakubwa sana wa masuala ya programming. Tulikuwa tunajiita madokta tukiwa form 5 na form 6. Tukafanya mtihani wetu bwana wa form 6. Nilisoma hapo Jitegemee. Sasa tusiulizane matokeo Yaani kuna watu mnapenda matokeo ya wenzenu kuliko yenu. Matokeo ambayo tulipata ya kuturuhusu kwenda kusoma udaktari. Mwenzangu akaenda chuo fulani kiko Iringa akasoma degree ya computer science, na mimi nikaenda University of Dar es Salaam na mimi nikasoma degree ya computer science. Lakini ninakuhakikishia mpaka leo sijaifanyia chochote hiyo elimu niliyoisoma. Kwa miaka mingapi? Mpaka leo niko zangu na Zaburi na Mathayo. Wakati nimemaliza form 4 kwenye kanisa nilokuwa na sari, walinifuata wazee wa kanisa kuniomba wani sponsor nikasome Marekani uchungaji. Chuo kinaitwa Andrews University. Nikakataa. Nikaenda 5 na 6 nikamaliza, wakanifuata tena nikakataa. Yakanikuta kunikuta. Nikaenda zangu Bugema iko Uganda, nikasoma degree ya nini? Ya theology. Kama ningeenda nikiwa form 4, unafahamu kwamba katika umri mdogo ningekuwa hata na PhD sasa. Kwa nini mimi nilikuwa na interest ya kusoma mimi ni nani? Kwa sababu niligundua mimi niko sasa hivi miaka yangu niko katikati ya 40 na 50, hapo katikati hapo. Niligundua na miaka mingi sana duniani ambayo nimeichezea, mingi sana, ambayo natamani, na mnaomba vijana nyinyi wenye miaka ya ambassador, miaka 16 mpaka 24, nisikilize vizuri sana. Tena wewe 24 nisikilize hasa.
Kuna nyakati ukifika umri wa huyu baba utajutia mambo mengi sana unayoyachezea sasa hivi. Kwa sasa unaweza usiaone. Mimi na umri mdogo, nimewambia niko katikati ya 50 na 40, lakini kuna mambo mengi nayajutia, na huwa najiambia laiti ningekuwa na akili nilionayo sasa, nafikiri ningekuwa ni stoppable person. Na ndio maana nasisitiza juma hili, especially ninyi ambao hamjachelewa, nisikilize kwa umakini, na maanisha ninachosema, na nina uhakika kama kuna mtu atatenga muda wake kunisikiliza vizuri, miaka 10 tukionana utanishukuru kabisa. Utaambia ndo Pastor John, niambia ndo mimi. Kaa hapo, mletee huyu mchai chai, si ndo vinywaji vya Wasabato jamani? Sasa ninaweza kupata kijana mmoja awe hapa, mumpe na mic awe ananisomea ili tuweze kwenda vizuri. Kijana tu mmoja Mwadventista Msabato, sio lazima akae hapa, kokote alipo unaweza yes, asante. Kitabu cha Yeremia 1 fungu la 5. Nasisitiza, kama una notebook andika. Yaani sijui laiti kama Mungu nisaidia watu wanielewe. Andika, kama una uwezo wa kutunza tunza, kama una uwezo wa kurekodi rekodi, na kama hichi kinachorekodiwa kinarushwa YouTube, make sure una pass through. Utanishukuru baadaye. Kitabu cha Yeremia 1 fungu la 5, msomaji. Yeremia 1 fungu la 5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hayo ni mazungumzo kati ya Mungu na nani? Na Yeremia. Sikiliza vizuri msomaji, utaniwia lazima nitakuwa na simamisha usijisikie vibaya. Mungu anamwambia Yeremia hivi, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilifanyaje? Nalikujua. Naomba nikuulize swali, Mungu alianza kumjua Yeremia lini? Mmeanza. Mimi nilikuwaga mwalimu, wanafunzi wakiwa hawajui jibu waga wanaanza na maneno makubwa, afu baadaye utasikia ndo na nini hapa nasikia Yeremia. Mungu anamwambia Yeremia hivi, nalikujua kabla hujatunga mimba ya nani? Swali, Mungu alimjua Yeremia lini? Okay, alimjulia wapi sasa? Na naomba take time to think. Msomaji alafu utarudi hapo. Kabla hapo alafu tutarudi baadaye. Nenda kitabu cha Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sikiliza. Kwenye hilo fungu kuna maneno makubwa mangapi? Matatu. Neno la kwanza Mungu. Neno la pili mwanzo. Neno la tatu kazi ya uumbaji wa mbingu na nini? Tuko pamoja? Kuna Mungu, kuna mwanzo, kuna uumbaji kwenye hilo fungu tulosoma. Kwa nini tumeanza na Mungu? Maana yake kabla Mungu hajaumba kitu chochote alikuwepo sehemu inaitwa nothing. Nani amewahi kufika sehemu ambapo ni nothing? Okay. Nani amewahi kuona sehemu inaitwa nothing? Unaona hapa ninapoweka mkono wangu sasa hivi hapa. Umepaona? Kuna nini hapa? Kuna nini? Umejuaje hamna kitu? Unafahamu kwamba umejua hapa hamna kitu kwa sababu kuna kitu kilichokufanya ujue hakuna kitu. Mungu wa mbinguni nisaidia watu wanielewe. Narudia tena, mimi nimejua hapa hakuna kitu Baba kwa sababu kuna kitu kilichonifanya nijue hakuna kitu. Ni Mungu peke yake aliwahi kuwa sehemu ambapo hakuna kitu kabisa. Lakini viumbe wote tuliobaki na sisi wote tuliokaa hapa hatujawahi kuwepo sehemu hakuna, kwa sababu hata sehemu ambapo hakuna kitu ni kuna kitu kilichokufanya hakuna kitu. Kwa hiyo binadamu hajawahi kuwa sehemu hakuna kitu. Mpaka hapo mnanielewa ninakoelekea eh? Kwa hiyo nikisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwenye akili yako fikiri hivi, kuna sehemu kuna eneo linaitwa nothing, eneo ambalo hakuna kitu chochote. Ila alikuwepo Mungu peke yake, na eneo hilo hakuna kiumbe duniani amewahi kuwepo. Hayupo isipokuwa Mungu. Kitu cha pili muhimu,
Sijajua ili jengo mnalojenga hapa, lakini ukitembea kule mjini kwenye contract ya majengo makubwa utakuta pembeni jengo linalojengwa, utakuta picha yake tayari ipo. Umewahi kuona Utakuta wana project ya kujenga gorofa, alafu pembeni utaona picha ya jengo zima, mpaka parking, mpaka rangi za jengo zinakuwa zimeisha kabla jengo halijafanya nini? Halijaisha. Utakubaliana na mimi, Mungu akiwa eneo linaitwa nothing, kabla hajaumba something, akiwa peke yake, alikuwa na picha yako kichwani kwake kabla hajakuumba. Amen. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo wewe unanisikiliza, uliwahi kutungwa mimba, sio kwa mama yako. Sehemu ya kwanza ambayo Mungu alitunga mimba yako ni kwenye akili yake. Kama kuna kitu mimi najisifia duniani na naishi na kiburi, kugundua kwamba wakati Mungu yuko eneo linaitwa nothing, ila alikuwa na something yuko eneo ambalo halina kitu, lakini ndani ya kichwa chake alikuwa na mimi. Amen. Sijui kama mnaelewa. Yaani Mungu kakaa zake sehemu ambapo mimi sijui, ila tu wanasema ni nothing. Lakini pale alipokaa kwenye mawazo yake anafikiria kuna mwamba nitamtengeneza, anaitwa Peter. Amen. Atakuwa hivi, alini design kabla. Ndio maana Mungu anamwambia hivi, Yeremia, na kutuma uende. Yeremia anarudi kwa Mungu, mimi siwezi, sina mdomo. Mungu anatamani amwambie, acha ujinga, mpumbavu wewe. Kabla wewe hujakuwepo, mimi nilikuwepo. Kabla sijakuumba, nilikufikiria. Kila ninachokuomba mimi Mungu, siombi ambacho sijakiweka ndani yako. Mungu akija kukuomba kitu, haombi kitu ambacho hakipo. Mungu anaomba alichoweka. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Musa, na kutuma ukawatoe Waisraeli, Mungu hakuanza kumtuma Musa siku ile alipomwambia, ila Mungu alimuumba Musa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Musa, nenda ukawatoe wana wa Israeli, Musa anapaswa aseme yes sir. Kwa nini? Kwa sababu sio Mungu anapokuambia ndio anapanga. Akiwa peke yake, mimi sipo, tayari alipanga kuhusu mimi. Amen. I like that. Kama kuna kitu napenda duniani kuliko vyote, kugundua kwamba mimi nimewahi kuishi kwenye mawazo ya Mungu. Hebu nikuulize wewe, ukikaga mwenyewe unawazaga nini? Hivi unafahamu? Kuna Viswahili sio vizuri. Eti mwalimu, unafahamu demu wako kabla kumtongoza ulimfikiria? Hapo nimekugusa mpaka umefurahi hivyo. Hivi unafahamu mke wako uanze kumuoa kwanza? Hivi unafahamu mke wako ulianza kuishi naye kichwani before? Yawezekana ulikuwa umekaa kanisani kakapita kabiti ukasema wow, wakati huo mke wako hajui kitu. Umekaa kwenye engo fulani ukamwona, ukaanza kumjadili wakati hajui kwamba unamjadili. Na wakati unamjadili unasema huyu nikimuoa, kwanza harusi tunafanyia, ukataja Landmark Hotel. Dada watu hajui yuko hapa, piga banana ya makelele, Yesu yuaja, anaimbisha. Wewe unamwangalia unasema wewe sema tu Yesu yuaja. Kama binadamu tuna uwezo wa kufikiri kabla kukifanya kitu kitokee, eti kumbe mimi duniani siko kwa bahati mbaya. Usije ukajichukulia poa, hauko duniani kwa bahati. Kabla ujakuwako, Mungu akiwa mwenyewe alifikiria. Ndio maana Mungu anapokwenda kwa Yeremia anamwambia hivi, Yeremia, mimi nilikufahamu kabla mimba yako haijatungwa. Kwa lugha nyingine, Mungu ndio wa kwanza kutunga mimba ya kwako wewe unayenisikiliza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hebu tuende kipengele cha pili muhimu sana, na naomba Mungu aendelee kunisaidia ili tuende pamoja. Wewe kwa mara ya kwanza uliumbwa lini? Yaani nasikia tu kwa habari. Hada. Lini kwa mara ya kwanza uliumbwa? Baba, watu wanasoma hiyo Biblia lakini hawachukui muda kufikiri. Mimi nimeamua kwenye maisha yangu mpaka nitakapokata roho, kila mwaka nasoma Biblia yote. Hivi unavyoniona leo niko Zaburi. Jana nilikuwa 1 mpaka 8, leo 8 mpaka 11. Na kila mwaka naimaliza mpaka nitakapokufa au macho yatakapoacha kuona. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujawahi kugundua kwenye Biblia yako.
Unakumbuka siku alipokuwa anaumbwa Adamu ndio siku uliyoumbwa wewe? Unafahamu kwamba wewe ukuumbwa baada ya dhambi, uliumbwa kabla ya dhambi, ila ulizaliwa kwenye dhambi. Okay, let's think together. Kama Mungu alikuumba ukiwa ndani ya Adamu, maana yake uliumbwa kabla dhambi haijafanya nini? Unafikiri maisha unayoishi sasa ndio Mungu aliyohitaji uishi kabla dhambi haijaingia? Mungu wakati ana plani kuhusu wewe, aliplani uishi unavyoishi. Ngoja niwaambie, Adamu wakati Mungu anamtoa kwenye mavumbi ya ardhi, anamtengeneza. Binadamu wote tuliwekwa ndani ya Adamu. Mungu alipokuwa anamwambia Adamu hivi, miti yote kula, huu usile, na mimi nikiwa ndani ya nani? Mungu alipotaka mwanamke hakwenda kwenye mavumbi ya ardhi, maana alishamweka ndani ya nani? Na ndio maana mwanamke hana mbegu za uzazi. Wanawake wamebisha, tunazo X hizi. Eti neno la Kiswahili ambalo nyinyi mnatafsiri Mungu alichukua ubavu, kwenye lugha ya Biblia Mungu alichukua seli. Mwanaume alikuwa na seli za X na Y. Ili mtoto wa kiume azaliwe lazima ziwe X na Y. Wakati mwanamke anaumbwa akitolewa kwa mwanaume, Mungu alichukua X. Mwanamke hana mbegu ila ana mfuko wa uzazi. Mwanaume ana mbegu. Kwa hiyo mwanamke hakuanza kuwa mke kwa mwanaume, alianza kwanza kuwa mtoto. Siku hizi nakuta nikifundisha nahamia kwenye familia. Unafahamu kwamba mtoto wa kike yoyote yule anapokutana na mwanamke na mwanaume amekutana na babake. Haya, Pastor Peter unamaanisha nini? Mungu ndio wa kwanza kuzaa, si ndio? Alimzaa Adamu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia pumzi ya nini? Akawa nafsi. Mungu Adamu anamuhitaji Mungu baba. Mwanamke katoka kwa nani? Mwanamke anamuhitaji Adamu baba, alafu Mungu babu. Naenda taratibu ili tuende pamoja. Mwanamke kwanza kuwa mke. Ndio maana mwanaume mwenye mahusiano mazuri na Mungu hawezi kumharibia mwanamke usichana wake, hawezi kumharibu mwanamke kwa sababu anajua ni mwanae. Kama we mwanaume mcha Mungu huwezi kulala na mwanamke kabla hujamuoa, kwa sababu unamheshimu Mungu kuliko mwanamke. Lakini leo hao walioaminika kuwa baba ndio wanaotuharibia watoto. Hivi tunavyoongea leo, mpaka wazazi hatuaminiki na watoto wetu wa kike. Lakini laiti tungerudi kwenye beginning, in the beginning, tungejua mwanzo, dunia yetu isingekuwa ilivyo sasa. Kwa hiyo mwanamke anatoka ndani ya mwanaume. Wakati mwanaume akiwa peke yake, yeye anajiona yuko peke yake, lakini Mungu akimwangalia Adamu anamuona ndani ya Adamu nani? Mwanamke. Hivi unafahamu mbegu yangu mimi ya uzazi ya kuzaliwa ilikuwa ndani ya Adamu kabla ya ndani ya babangu? Mimi saizi na watoto watatu. Unafikiri lini nilianza kuwa nao? Wewe utasema eti nilianza kuwa nao nilipozaa. Hata nikiwa kijana natembea, nilikuwa natembea nao kiunoni. Yaani hapa kuna vijana unavyotembea huku na wanao. Unaenda guest na wewe sio, unaenda guest na wewe hujaoa, unaenda na binti huko na watoto. Mnaenda wote wapi? Maana mbegu ya uzazi Mungu alishaiweka ndani yako kabla. Ngoja let me go deeper. Nisi mnasomaga biology eh? Kwenye biology kuna topic ambayo hata wasiosoma biology wanaipenda, inaitwa reproduction. Nakumbuka nikiwa shule mimi hadi wasiosoma kwenye hiyo topic wanaingia. Unakuta kabisa mtu kachagua masomo ya heart lakini kwenye reproduction yumo darasani. Ukimuuliza vipi asema tunasikiliza hapa testosterone anataja makemiko ya kukutisha kabisa. Kwenye ile topic wanasema hivi, baba na mama wanaponanili ili wapate mtoto. Mmeelewa kunanili? Nauliza mmenielewa kunanili? Kwa nini vitu viovu mnaelewa haraka kuliko vya kiroho? Mama na baba wanapokuwa wanananili ili wapate mtoto, inaaminika baba huwa mbegu zake anazotoa zina uwezo wa kuwazaa watoto milioni ndani ya tendo la ndoa hili.
Katika mbegu milioni zinazoingia kwenye eneo la mama, inayotunga mimba ni hii. Nisikilize vizuri. Unafahamu wewe unayenisikiliza sasa, kabla hujajua kwamba wewe ni mshindi, uliwahi kushinda? Sijui kama watu wananielewa hawa. Yaani bro, hivi tunavyoongea na wewe unaweza ukajiona mzembe, lakini wewe uliwahi kushinda kabla hujajua. Katika zile mbegu milioni moja iliyotunga mimba ni ya kwako. Kwa hiyo kwenye wengine wote wale milioni moja toa moja na baki 999,000. Wewe mwamba ulikuwa namba hii. Hapo ulipo wewe ni mshindi kabla hujazaliwa. Alafu wetu kuna lijitu duniani linakwambia wewe ni mzuri, ila hivyo vimguu vyako, hajui kwamba wewe ni very special person. Wewe ni wa thamani mno, kwa sababu siku, mnisamee kama hivi vitu vitawakera, kwa sababu tunajifunza, let me go deeper. Zamani nilifikiri kwamba wazazi wanaposhiriki process ya kusababisha mtoto atokee, labda Mungu anafumba macho. Lakini nikaja kugundua hapana, ndio sehemu ambapo Mungu anaruhusu uumbaji, hawezi kufumba macho. Yaani Mungu wakati huo ndo anaangalia hapa namtaka yupi, ziko milioni moja. Labda iliyokimbia ya kwanza ilikuwa sio wewe. Mungu anasema sio wewe, wewe rudi, subiri. Mpaka alipoenda kwako Mungu anasema yeah, Peter nenda speedi, ongeza speedi. Ikatunga mtoto. Amen. Kwa mantiki hiyo nataka nikwambie kitu cha pili muhimu ni hiki. Asitokee mtu duniani wa kukuchukulia poa. Kama kulikuwa kuna mbegu milioni moja, eti mbingu ikaselect ya kwako yopo duniani, unafikiri wewe ni mtu wa kawaida duniani? No. Na nataka nikuuzie wazo, usijichukulie poa. Leo kuna watu duniani, nitawafundisha mbele, wametufanya tujizalau. Kuna mfumo duniani mimi na uheshimu, lakini honestly na mashaka nao, unaitwa education. Kuna watu wamepanga matokeo A, B, C, D, division 1, 2, 3, 4. Eti wanakupangia wewe level yako ya uelewa. Ngoja nikupe. Unajua kuna mtu hapa ulifeli form 4 kaambiwa wewe ni mjinga. Nani anakuambia kufeli form 4 wewe ni mjinga? Form 4 ndio iliyekuumba. Kama Mungu alikuchagua kati ya mbegu milioni moja, alikuchagua wewe A, B, C, D za matokeo ya shuleni, yanaweza akajua kwa nini Mungu alikuweka duniani? Kwanza kama ulikuwa hujui, wewe ukufeli kwa sababu ni mjinga, ila ulivyokuwa umesoma wewe havikutoka. Hiyo kweli. Shida tu ilikuwa ni hiyo. Mwenzio alipata A kwa sababu vilivyosoma vilifaneje? Wewe ulikomaa kweli na digestion. Lakini ule mtihani ni respiration ndio vilitoka kibao ambavyo wewe ukufaneje? Umewahi kujiuliza hili swali? Wale wanaotupangia division 1, 2, 3, wakati wao wanaanza kupanga, walifanya mtihani upi? Hawakufanya. Hivi nafahamu kuna watu wa kwanza hawakufanya mtihani wote, ila wakasema tu hii ndo C, hii ndo D. Wewe umefanya mtihani. Tunawapangia watakaofanya. Ila yeye hajafanya nini? Ngoja nikwambie kitu, unafahamu hakuna duniani anayejua uwezo wako wa kufikiri isipokuwa Mungu peke yake. Unafahamu duniani hakuna mjinga. Unajua kwamba wewe umejikubali mjinga kwa sababu ya mawazo ya watu ambao hawajakuumba. Watu wasiojua wewe ni nani. Unafahamu mpaka baba yako aliyekuzaa hajui wewe ni nani. Hajui. Halafu leo duniani umeambiwa soma. Usiposoma nakwambia soma. Kuna watu hapa paka ukiwa babani unaongea mwenyewe, biology is a study of living things. Biology. Uko barabarani peke yako kwa sababu dunia imekuaminisha eti huyo ndio wewe. Si discourage kusoma. Mimi mwenyewe nasoma. Hata sasa hivi niko kwenye kila Jumapili niko darasani. Lakini siamini elimu ndio mimi. Mimi ni zaidi ya elimu. Lakini leo dunia imekufanya wewe umejiona mdogo. Wameshakwambia wewe ukiwa shuleni mjinga. Mama yako alikwambia wewe mpumbavu uelewi. Kwa hiyo hapo ulipo umejiweka dunia ambayo sio wewe. Nataka nikukumbushe leo, mama yako mzazi kabla hajakuzaa uliwahi kuishi kwenye akili ya Mungu. Mwalimu anayekufundisha kabla hajakutana na wewe uliwahi kuishi kwenye akili ya Mungu. Sio wao waliokuchagua uwe duniani, ila mbingu ilikuchagua uwe duniani. Mimi nimezaliwa mimi mama yangu ni mzungu. Bibi mzaa mama alikuwa mfanya kazi wa mzungu ndani. Sasa sijui nini kilitokea, akazaliwa mama yetu. Kwa hiyo mama yangu nikikuonyesha ili somo liko kwenye projector, ingekuwa ni mzungu kabisa. Mama yangu mzazi. Baba yangu ni mgogo na sio mweusi, ila ni mweusi
T. Samanini, msijisikie vibaya. Umekutana na Mjaruo mweusi. Sasa ndivyo alivyokuwa babangu. Actually yuko paka leo. Mtoto wa kwanza ambaye baba walizaa na mama, ambaye ni dadangu anayeniachia, ni mweusi. Mimi nilitoka mweupe kabisa. Babangu akadoubt kwamba yawezekana mimi sio mtoto wake. Kwa hiyo nakumbuka mimi nilikataliwa since nakuwa. Sikupata nafasi ya kuishi baba mama nyumbani, sikuwahi kabisa. Mimi sababu ya kwanza kusoma mambo ya familia kwa sababu sikupenda maisha yetu. Kwa sababu sisi tumezaliwa wote tuko 6. Lakini baba na watoto wake 4 na mama na watoto wake 4. Ukitujumlisha wote tuko 6. Sio 8. 6 nasisitiza. Ila baba ana 4 na mama ana wangapi? Ila wote ukitujumlisha baba tupo 6. Mnaanza kunibishia, ngoja nijieleze basi ili tutoke hapo. Mama yangu kabla hajakutana na baba alikuwa na watoto wao. Na baba kabla hajakutana na mama alikuwa na watoto wao. Walipokutana pamoja wakazaa wangapi? Baba yangu ana watoto wangapi? Mama yangu ana watoto wangapi? Ukijumlisha wote tuko wangapi? 6. Tumeelewana sasa eh? Mlionielewa mnipungie mkono. Na kuna wengine bado hawajanielewa kabisa. Bwana wewe baki hapo ambaye hujanielewa. Nilichotaka nikiseme ni hiki. Mwaka 96 mama yangu alipata tatizo ambalo lilikuwa ni lazima afe. Na wakati huo ukumbuke hatuishi na baba, tuko Dar es Salaam, mama aliachishwaga kazi na baba. Mama anaumwa na miaka hiyo alikuwa anachomwa sindano 2 kila siku Temeke. Kwa shilingi 300 kama sikosei. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu, hakuna mtu wa kumhudumia mama, hakuna mtu wa kwa hiyo mimi nilibidi niache shule. Mwaka 96 nilikuwa darasa la 5, nikaacha shule. Nikaanza kufanya biashara ya kashata za machicha ya nazi zile. Nisikilize vizuri. Siku moja nikaenda kuuza hizi kashata kwenye uwanja wa mpira kwa wavuta bangi. Sasa wakanipa na mimi ile wanaovuta. Nilipovuta nikalewa, nikalala. Kwa hiyo wale jamaa wakala kashata zangu zote. Na pesa nilizonazo wakachukua. Nikaamka saa 8 usiku. Nakumbuka hata nguo zingine walichukua. Niliporudi nyumbani, kumbuka mama anaumwa, anasubiri kufa. Yaani unamuuguza mgonjwa ambaye lazima afe na unajua lazima afe. Yule mama hakuwa amekula taingia masaa yote. Na ili ale ilikuwa lazima nirudi kwanza ndo ale. Maana mtoto aliyekuwa anaishi naye nilikuwa ni mimi peke yangu. Wenzangu wengine walichukuliwa na wazazi wao. Nakumbuka ile jioni nimerudi alikuwa anataka kunipiga na ni mgonjwa. Umewahi kuona mtu anataka akupige baada ya kumkwepa unawahi kofi ili kupige ili asianguke. Baadaye nikakutana na vijana wauni ili sasa mama aishi vizuri, nikajiunga na wao vijana kwenda kuiba. Kwa kweli mimi nilikuwa muizi sana. Najutia, ndio maana nimewambia wadogo zangu kuna wakati naumia sana mtu asipojijua yeye ni nani. Mimi nilikuwa mtaa wa Kongo ule wakati mnagombea daladala wa kina mama, nimewaibia sana kwenye pochi. Lakini nimeacha. Kwa hiyo hivi ninavyosema usianze kusema huyu jamaa tuwe naye macho. Nilipotaka nifikie ni hapa ili wewe ujifunze. Siku mamangu amekufa, wanagawana watoto. Hakuna aliyehitaji kunichukua. Kila aliyeambiwa anichukue alikuwa anajua akinichukua mimi amechukua shida. Nasema mbele yenu hata mimi nisingejichukua. Lakini nisikilize vizuri Take time to listen carefully. Ndio maana nimekuambia mwanzo nisikilize. Wakati ndugu zangu wananiona ni muizi, mvuta bangi, kijana nisiyefaa, Mungu hanioni hivyo. Sikiliza vizuri nakokwenda. Familia yangu wameniona nikiwa duniani. Mungu aliniona akilini mwake kabla hajaniumba. Mungu alipanga kuhusu mimi kabla sijazaliwa. Nisikilize vizuri. Nikiwa duniani kwa kuto kujijua kwangu, nikaanza kuishi kinyume na nilivyo. Kwa sababu binadamu hawajaniumba, wao wakaanza kuishi na mimi wanavyoniona ninavyoishi nao. Lakini hawajui mimi ni zaidi ya vile wanavyonichukulia.
Ndio maana wakati wanagoma kwenye kugawana, Mungu anaponiangalia mimi anatamani awaambie, laiti mngejua. Watu wanakuchukuliaje leo kwenye maisha ya kila siku unayoishi? Wanakuchukuliaje binadamu wanaokuzunguka? Unafahamu kwamba hata wanaokujaji vibaya hawakufahamu? Leo mimi ndugu waliokuwa wananiona waovyo, sasa hivi nikienda kwao wanataka mpaka majirani wajue kwamba mimi ni ndugu yao. Tasikia kabisa karibu Mama Naomi, yule nilokuambia ndugu yangu uliyomwona TikTok, njoo nilikwambia ndugu yangu. Na akija anajidai kabisa, huyu si huyu, ndio yeye, jamani. Lakini kipindi hicho anagawana ndugu, mimi nilikuwa sifai. Nataka nikuhakikishie uliyekaa hapa, wewe ni mtu wa thamani, haijalishi watu wanaokuzunguka wanakuchukulieje. Na mimi nimegundua kitu kwenye maisha, hakuna mtu anayekujua. Hayupo. Yawezekana humu ndani wewe ni muuni, uuni sio wewe, ni matokeo ya maisha yako ambayo sivyo hivyo Mungu alivyokuumba. Ulikosa tu guidance. Mimi kwa nini nilikuwa mvuta bangi? Kwa sababu nilikosa guidance. Mama anaumwa, maisha magumu, tunahitaji tule, tunahitaji kulipa kodi, na ishiji. Nikaamua kwenda sehemu ambapo sipo Mungu aliponiumbia, lakini maisha yalinipeleka. Hivi unafahamu leo kuna wakina dada wanajiuza, lakini sio kwa sababu wanataka. Mimi na kikundi cha vijana 4 tuko kwenye grupu. Tuna hiyo program. Tunaenda kabisa kwa wale wadada. Unakaa na mdada unaongea naye mpaka unaumia. Yuko pale sio anapenda. Ni kwa sababu hajijui yeye ni nani. Na kwa kutokujijua yeye ni nani, anaanza kuishi kinyume na Mungu anavyotaka aishi. Na kwa sababu hiyo binadamu wanamjaji kwa matokeo ya maisha yake, lakini hawajui alichobeba ndani yake. Na wa kwanza sio huyo tu. Hivi unafahamu hata watu hawakujua alichobeba Yusufu. Ndugu zake wanasema wewe unajidai, ni wa kuuliwa. Mungu anawaambia hivi, nitasema mbele somo lake. Hivi unajua siku ile walivyotaka kumuua Yusufu, unafahamu kwamba wangemuua Yusufu na wao wangekufa? Maana Yusufu akifa, miaka 7 ya chakula ikija, watu hawatajua. Ikija 7 ya njaa, kuna ambaye angepona? Hivi unafahamu kuna mtu anataka akuue wakati ajui wewe ndio mkombozi wa maisha yake? Yusufu yuko mtumwa, lakini Mungu akimwangalia Yusufu amuoni mtumwa, anamuona waziri mkuu wa wapi? Wa Egypt. Ngoja niwaambie usichokijua. Unaona hawa vijana unasimama nao kuimba hapo. Yuko kijana unaimba naye leo unamchukulia poa, lakini miaka 10 ijayo hutaamini kama ni yeye. Kuna kawimbo nakapenda, wanaokudharau siku moja watakusalimia. Umekukuta mtu kutoka Mbeya anakusalimia kwa heshima? Wale ndaka video, unawafahamu? Wana heshima wale. Kama yuko hapa mtu wa Mbeya ananielewa. Nataka nikuhakikishie, usichukulie for granted mtu aliye pembeni yako. Hujui alichobeba. Hujui. Anayejua kilicho ndani ya mwanadamu sio mwanadamu mwenzake. Anayejua kilicho ndani ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Binadamu sisi tunajifunza kwa tabia tunazoziona kwako, ambazo kuna wakati tabia yako sio wewe, ila ni matokeo ya maisha. Kwa hiyo mimi huyu niliyesimama mbele yako, kuna wakati watu walinijaji vile ambavyo sivyo mimi nilivyo, ila nilikuwa hivyo kwa sababu ya maisha. Leo kuna vijana hapa hivyo walivyo sivyo hivyo walivyo, ila ni matokeo ya maisha. Yawezekana katika juma hili kijana ataanza kujua yeye ni nani, ataanza kuishi kusudi la Mungu, na pindi unaporudi mikononi mwa Mungu, niamini mimi, unaenda kuwa unstoppable. Okay. Nikusumbue rafiki yangu. Nikusumbue na binti Niombe wewe dada usimame hapa, alafu brother sogea hivi kidogo. Hapo hapo. Huyu wa mkono wangu wa kulia ni dunia, na huyu mkono wangu wa kushoto ni Mungu. Umejikuta mwenyewe. Yaani nimemwona hadi usoni kwamba amen, amen. Nisikilize vizuri, huu mfano unaweza kukusaidia vizuri sana. Mimi ninapozaliwa niko katikati. Naomba niwaulize swali. Kuna dunia na kuna Mungu. Wapi napaswa nikatafute maisha? Wapi napaswa nikatafute maisha? Haya, ngoja tupige kula. Wanaosema duniani mikono juu. Yaani maneno nimesikia duniani mikono hakuna tau. Ngoja
niwaambie kitu msichokijua. Hebu turudi duniani, turudi tu duniani, kwenye maisha ya duniani. Aliyelitengeneza gari na gari, yupi anajua kazi ya gari? Aliyelitengeneza. Mimi ni product, Mungu ni manufacturer. Kati ya product na manufacturer, nani anayejua kazi ya gari? Manufacturer. Ili gari liweze kuishi vizuri duniani, linapaswa lijiendeshe au liendeshwe? Kwa hiyo kazi ya binadamu duniani sio kuja duniani kutafuta maisha. Kazi ya binadamu duniani ni kumtafuta aliyemuumba. Maana aliyemuumba ndiye anayejua Peter anapaswa kufanya nini duniani. Ngoja nikupe tu mfano rahisi. Hii simu hii niliyoishika mkononi ina WhatsApp, ndio, Instagram, Facebook. Nikiweka juu ya meza inaweza kujibonyeza, inaweza kutumia WhatsApp. Ili simu itumie WhatsApp inapaswa iwe wapi? Inapaswa iwe wapi? Kwa hiyo thamani ya simu iko mikononi mwa mwanadamu. Simu inapokuwa nje na mkono wa binadamu haina nini? Unafahamu wewe unanisikiliza sasa, thamani yako ukitaka ujijue wewe ni nani, lazima uwe mikononi mwa Mungu. Narudia. Ukitaka kujua wewe ni nani, kazi yako ni ndogo tu. Make sure wewe simu umeshikwa na nani? Mungu akikushika ndo anaenda kwenye WhatsApp, anafungua message, afu anaandika hello, anasend. Simu nyingine kule na detect hello, na yule naye anajibu hello, unaanza kufunction. Na ukianza kufunction unaanza kuwa wa thamani. Na Mungu hataki simu ya, hataki uanguke, atakutunza kama mboni yake ya nini? Hiyo simu yangu nilionayo mimi tu ninaitunza. Nimeambiwa hata nioge nayo haingii maji, lakini siogi nayo. Yaani wakati nainunua nasoma maelezo, wananiambia haingii maji, lakini sisubutu. Yaani naenda swimming pool na iweka pembeni na nimeambiwa haingii nini? Kwa sababu na value. Nisikilizeni mnao nisikiliza sasa. Thamani yako wewe ukitaka ujijue nani, iko peke yake kwa nani? Sasa sikiliza vizuri. Kumbe Mungu anaposema usizini, sio kwa ajili yake. Ni sawa sawa na aliyetengeneza simu akwambie hivi, usiiweke kwenye maji. Ukiweka nafanyaje? Mungu amesema usizini, ukizini unafanyaje? Watu wasichokijua, kitendo cha kuzini maana yake unakata mahusiano na Mungu, na ukikata mahusiano na Mungu unaanza kuishi duniani kinyume na kusudi lako. Unaanza kuwa mzururaji wapi? Duniani. Mungu anaposema usiibe, Mungu anatoa precaution za kukufanya thamani yako ionekane duniani. Kwa hiyo mtu anaposema mimi sizini, maana yake kwa lugha nyingine anasema hivi, mimi nataka niishi kama Mungu alivyoniumba. Lakini mtu akisema hivi, mimi nazini, maana yake Mungu niache, mimi najielewa. Mnamfahamu samaki? Si anapaswa awe baharini, Samaki akiamua bahari umenichosha, niache niluke nchi kavu, akarusha, akafa. Nani kamuua? Kwa hiyo Mungu akisema usizini ukazini, nani kakuua? Hivi unafahamu kila Mungu anachokataza kuhusu wewe ni kwa sababu kinakusaidia kujijua wewe. Unafahamu kuna watu hawalali usiku. Wanachati. Hawa ambassador hawa. Waone hivi tu hapo wamekaa. Wanalaga saa 9 na kupenda pia. Tulale lala. Nakwambia tulale. Mwa bye. Yaani ukichukua simu yake ile mida ya saa 4 mpaka saa 9 ni wanaagana na hawaachani. Utasikia unalala? Nalala. Ujifunike shuka. Bye baby, bye. Hujanichumu? Nae. Yaani wanachukua muda kwa sababu ni ndogo tu, they are not searching themselves. Lakini trust me, nimekutana na watu wachache, pindi binadamu wanapoanza kuishi Mungu anavyotaka, nenda kachunguze, huyo binadamu hawi wa kawaida. Nenda kafanye utafiti, hawi wa kawaida. Na ninachokiogopa ni hiki, pindi binadamu anapoanza kuishi kusudi la Mungu, hakuna binadamu anayeweza kumzuia. Kwa sababu unapopambana naye, upambani naye yeye. Unapambana na kile Mungu alichokiweka ndani yake. Sasa nisikilizeni binadamu wenzangu, kuishi bila kutenda dhambi, sio hatutendi dhambi ili twende mbinguni. Kwanza kama ulikuwa hujui, mbinguni sio kwenu.
kweli sio kwenu mbinguni mama. Na mmekazana na nyimbo za uongo, Yesu rudi twende kwetu mbingu. Wewe ni wa hapa. Mbinguni tunaenda kupumzika miaka elfu ngapi? Kisha wapi? Wewe ni wa usitutishie eti Yesu haya mambo yamezidi njoo twende kwetu. Kwenu wapi? Wewe ni wa wapi? Nitakufundisha siku zijazo mbeleni. Kwani Adamu aliumbiwa mbinguni? Kwenye mavumbi ya nini? Akaambiwa akae wapi? Wewe ni wa? Kwa hiyo kama unaishi hapa vibaya, utaishi hapa vibaya, na ujiandae yajayo pia vibaya. Na mimi nimejiambia nataka niishi sasa hivi vizuri, na baadaye Yesu akija vizuri. Kwa sababu mimi sikuumbwa baada ya dhambi, niliumbwa kabla. Napaswa niishi maisha Mungu aliyokusudia niishi kabla dhambi haijaingia duniani. Na dhambi ndiyo sababu inayotufanya hatujijui sisi ni wakina nani. Lakini pindi unapoachana na dhambi, unaanza kuishi Mungu anavyotaka uwe. Na pindi unavyoanza kuishi Mungu anavyotaka uwe, unakuwa ni stoppable. Na haui mtu wa kawaida. Halafu nilichojifunza, kuna marafiki uwafukuzi ila wataondoka wenyewe. Nasikia unajifanya mlokole. Mlokole utakuwa wewe. Hata usikasirike, mwache afaneje? Kwa sababu haishi kusudi la nani? Hata usinganganie watu. Yaani kuna mtu unakuta unangangania watu. Binti mmoja aliniambia tuombee apate mchumba. Tukaomba. Kanipigia simu amechangamka. Pastor, Mungu anaweza. Vipi? Nimepata mtu wa Mungu. Kaambia sawa binti yangu, njoo naye. Wakaja ofisini. Nikawashauri, baadaye nikamwambia binti, nenda niache na huyu mwamba niongee naye kidogo. Tukaongea sana kama lisana. Baadaye nikarespond kwa yule binti, nikamwambia binti, huyu kijana anajielewa kwa jinsi nilivyoongea naye. Nenda naye. Ila ushauri wangu. Mnaweza mkakae, nitawaita tena. Na sawa, kuna wakati mnanikumbusha ushauri wangu, nikamwambia hakuna kuimba kwaya mpaka msajiliwe. Wewe ulisajiliwa na ulijaza fomu kwamba nywele zisiwe, ukajaza, si ndio? Sawa, ulipojaza fomu ndo ukaanza pale piga panda. Kwa hiyo no sex until, hakuna ngono mpaka siku ya kufanyaje. Na nikamwambia hivi, hicho ndicho kipimo cha mume wako. Wakakaa kama miezi miwili. Yule dada siku moja akanipigia, pastor, huyu baba anang'ang'ana. Ananiambia issue, yani issue ni mimi na yeye, sisi wengine tunathibitishiwa tu. Nikamuuliza, aliyesema usizini ni mtu Mungu? Yule binti akaniambia Mungu. Nikamwambia mwanangu, pindi utakapozini, maana yake umeenda kinyume na Mungu na utamzuia Mungu kutimiza makusudi ya kukuumba kwako duniani. Sasa chagua kati ya aliyeumbwa kama wewe au aliyekuumba, nani unataka umuheshimu? Ukitaka kuwa na thamani, hakikisha simu yako imeshikwa na nani? Ukitaka uharibu thamani, toka mikononi mwa nani? Alafu nikamwambia maamuzi yako mikononi. Nafikiri ilifika miezi mitatu akanipigia analia, Pastor, ameniacha. Nikamuita ofisini nikamwambia, sasa binti, tulifunga tukamuomba Mungu Mungu akakupa mchumba, ukanipigia Pastor, nimepata, Mungu anaweza. Kwa nini pia ulivyoachwa usingenipigia Pastor, Mungu anaweza, nimeachwa, Mungu ni mkubwa? Hivi unafahamu kwenye maisha yetu kuna wakati tunawapoteza watu kwa ajili ya makusudi Mungu aliyoweka ndani yetu. Unamfahamu Yusufu angebaki na babake asingetimiza kusudi la Mungu? Unafahamu Yusufu angebaki na ndugu zake asingetimiza kusudi la Mungu? Ili mlazimu Yusufu ili atimize kusudi la Mungu ni lazima aachane na watu aliyowapenda. Mabinti, ukiachwa nenda kanunue juisi na portion ya mbuzi, jipongeze, mwambie asante nani, mwache iende ikienda. Maana kuna wakati unapaswa uwapoteze watu, maana anayejua kusudi la maisha yako sio mtu ila ni nani? Lakini unakuta janamke eti siwezi kuishi bila wewe. Mimi ningekuwa Mungu na kupiga makonzi kabisa. Unakuta mtu na akili timamu anakuambia mimi bila wewe siwezi kufanyaje. Hivi ulikutana na huyo kijana ukiwa na miaka mingapi? 27. Hiyo 0 mpaka 27 uliishi na nani? Si uliishi peke yako bila yeye? Yeye umekaa naye miaka hii. Leo unatutishia uwezi kuishi bila. Ukiona wewe ni binadamu usiyejua kusudi
Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa mpaka nilikofikia leo? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukaondoka hivi kwa siku ya leo. Ili uweze kujua wewe ni nani, unapaswa uishi Mungu anavyotaka. Sikiliza vizuri, huwezi kujitafuta shule. Mimi ni mchungaji, kuna watu wana PhD ndoa zimewashinda. Wana PhD ila ndoa imewashinda. Ndoa haina PhD, ndoa ina maelekezo kutoka kwa nani? Kwa hiyo shule haisaidii kujijua wewe ni nani, ila shule inaweza kukusaidia kupata hela. Na kupata hela sio kujijua wewe ni nani. Na unachokihitaji wewe kuliko vyote ni kujua wewe ni nani kuliko shule. Nani ananielewa ninakoelekea? Kwa hiyo naomba balance, anza kuanzia leo, search yourself. Na unajitafutaje? Anza kumaintain mahusiano sahihi na nani? Hiko ndicho kitu kikubwa tunachokihitaji kuliko vitu vyote. Kumbe mimi nikiingia chumbani kuomba, sipaswi kuanza kuomba hivi: Mungu, kumekucha, nitatoka kwenda kazini, nitapanda gari lililotengenezwa na mikono ya nani? Alafu unamtuma Mungu. Tuma malaika wangapi? Mmoja akae upande wa wapi? Mwingine akae upande wa wapi? Alafu unamkumbusha Mungu, na dereva naye ni mwana. Tuma malaika wangapi sasa? Amshikilie nani? Wakati wewe unaenda wapi? Hivi wewe Mungu ni mfanyakazi wako? Mama Debora, mama yangu mzazi alikuwa anaitwa Debora. Kwa jana walivyojitambulisha Debora nikalikariri haraka. Unafahamu kwamba kama binadamu angejua kitu kikubwa cha kuomba kuliko vyote unapokwenda kwa Mungu ni kumuuliza Mungu, kwa nini umeniumba na unataka nifanye nini? Lakini sisi hatuko tayari kumuuliza Mungu, kwa nini umeniumba na unataka nifanye nini? Sisi tuko tayari kumwelekeza Mungu afanye tunavyotaka. Utapanda gari la limeumbwa kwa mikono ya, tuma malaika wangapi? Mungu akiangalia kwenye faili lake, sikio unapaswa ufe. Alafu wewe unaomba ufanye nini? Mungu anatamani kwambie. Yaani Mungu akikuwa binadamu akatumia, Baba, tuma nguvu za shetani zishindwe katika jina la Yesu. Na mwanao anadakia, shindwe katika jina la Yesu. Katoto kako pembeni na kenyewe, shindwe katika jina la Yesu. Mungu akiangalia hakuna kushindwa, unakufa leo. Leo wewe ni wakufa. Lakini angalia vizuri sana. Elda, nikusumbue kwa sababu umeshasimama. Nikusumbue tu hapa Elda, samani. Angalia, nikiamka asubuhi nikaenda kwa aliyeniumba. Sikiliza, Mungu anajua Pastor Peter leo siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu ana ratiba ya maisha yangu. Hahitaji mimi nimwelekeze. Usalama wangu mimi nisimwambie Mungu kumekucha, naomba unilinde, nifungue. Yeye tayari ana ratiba yangu. Sio mimi niliyemuumba, yeye ndiye aliyeniumba. Kazi yangu mimi, Mungu kumekucha, najiweka mikononi mwako. Tembea pamoja nami. Mungu hanilindi kwa sababu nimemuomba nilinde, ila Mungu ananilinda kwa sababu mimi ni simu niliyejikabidhi mikononi mwake. Kwa hiyo automatically Mungu anakuwa responsible kunilinda. Lakini wewe ni kajizi, ni kazinzi, alafu Mungu kumekucha, nitapanda gari mwanangu, sasa ile gari imeumbwa na mwanadamu, Mungu ingilia kati, na ujalala kwako. Mimi ningekuwa Mungu na kunyonga. Unaweza kukaa mzee. Ningekuwa Mungu na kunyonga, yani na ninakuua kwa maumivu. Siku ya kwanza nang'oa kucha zote za miguu zote. Mimi nimekuja kugundua kuna wakati mimi hapo nyumbani kwangu na wadada tupo. Mwanaume niko mwenyewe tu. Huwa tukikaa kujifunza ibada nyumbani, nawaambiaga wanangu, nisikilizeni vizuri. Usiende kwa Mungu kumuomba chochote. Kwa sababu kabla Pastor Peter sijakuwepo duniani, Mungu ana kila kitu kuhusu mimi. Mungu anachosubiri kutoka kwangu sio kuomba nifanyie hiki. Mungu anachosubiri ni mimi kumtii na kumheshimu. Kwa hiyo kazi yangu, usiibe, siibi. Usizini, sizini. Usimshuhudie jirani, mzee simshuhudii. Hiyo ndio kazi yangu. Na pindi ninapoona umbea umenizidi, naenda kumwambia Mungu, umbea unanisumbua. Fanya jambo. Sitaki nini? Lakini sisi hatutaki kushinda dhambi, ila tunataka Mungu atusaidie. Na ngoja niwaambie, kushinda dhambi hakuna muujiza. Hakuna muujiza wa kushinda nini? Haupo. Sijui hili neno nikilisema mtalielewa. Hatushindi dhambi kwa maombi peke yake.
Yusufu aliambiwaje na yule mama mke wa Potifa? Lala, alianza Baba katika jina la Yesu, ingilia kati, ashindwe. Alianza hayo maombi. Hivi mtu anakuambia lala na mimi, na unajua kuzini ni kunahitaji kuombea. Lala na mimi, silali. Kwa nini? Dhambi, namkosea Mungu. Nasikiliza, Yusufu akagundua ni kweli nimekataa, lakini nikibaki hapa sitatoboa. Akafanyaje? Sasa wewe umesema sitaki, alafu huko hapo hapo unashuka koti. Mimi sitaki bana, sitaki huko koti, ninaondoka. Haya, okay. Kuwa kama Yusufu, sitaki, kisha fanyaje? Na pindi unaposhinda dhambi ndipo unapomruhusu Mungu akutumie. Mimi nimegundua siri ya success. Mafanikio duniani sio kumuomba Mungu nipe, nataka. No, mafanikio duniani ishi Mungu anavyotaka. Umemaliza. Ukishaishi Mungu anavyotaka, kwisha. Yaliyobaki mwachie nani? Na unakuwa mikononi mwa nani? Kwa hiyo Mungu anaposema usitende dhambi sio kwa ajili yake. Mungu anaposema usitende dhambi ni kwa ajili, ili kusudi lake lionekane wapi? Mwalimu, hivi leo nimeeleweka kweli? Vizuri kabisa. Kwa hiyo na uhakika kuna watu leo wanaachika. Au nisikuingilie? Yani leo sio lazima umuache. Ile unaweza kumwambia bwana, mimi leo nimejifunza hatutananilii tena. Kumbe ile kitu inanifanya mimi sijijui. Kwa hiyo kuanzia leo sitaki. Nataka kubaki kwa nani? Na nitakuombea mtu wa Mungu, nitakuombea. Nani ana swali kwenye somo la leo? Usiniulize ambacho sijasema. Kuna mwenye swali nilichofundisha leo? Kama lipo swali. Kama hamna, naomba nishauri haya machache tuondoke. Hakuna kitu kizuri kama kuishi real. Hakuna kitu kizuri sana kwenye hii dunia kama kuishi ukweli. Naomba mnisamee kidogo, nitasema ukweli na msijisikie vibaya. Waadventista wa Sabato wengi wanafiki. Mimi sijazaliwa humu ndani, ila nina miaka 24 ndani ya hili kanisa. Kama kuna watu wanajua kumuigizia Mungu kuliko wanaoigiza movie duniani ni sisi. Watu wengi especially wa Sabato wanaujua ukweli wasiouishi, ila wanaweza kuusema. Anaweza mtu akasimama kuhubiri nguruwe aliwi mpaka ukapenda. Anaweza mtu kuwa mwimbaji mkubwa sana mpaka ukapenda, ukasema huyu Mungu akija ni mbinguni, lakini ni mzinzi. Leo tuna wahubiri mashuhuri wakubwa sana wazinzi. Leo tuna watu ndani ya kanisa wanafanya vitu vya ajabu sana na wana nafasi kubwa sana. Leo tuna Waadventista wa Sabato vijana tulionao, ngono imekuwa ni kitu cha kawaida. Haoni hata kama ni shida. Ana uwezo wa kulala na binti Ijumaa usiku na Jumamosi wako kanisani. Na mmoja ni mwalimu wa kwaya, samani mfano. Na anasimama mbele kuimbisha kwaya ya binti aliyelala naye. Alafu tunataka muujiza Mungu abadilishe maisha yetu. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinachotesa kama unafiki. Hivi unaonaje ukianza kuishi real? Hivi unafahamu kuishi maisha ya kiuaminifu ukiacha kwenda tu mbinguni, wewe mwenyewe unakuwa at peace. Umekusikia kuna mtu amehubiri alafu ukisikia hapo kuna mwingine ana mind. Kuna watu wanajifanya watakatifu, wanahubiri mahubiri haya ya mwisho wa dunia, wataka ujue limemgusa. Kwa sababu kitu kilichozungumzwa ndio hisia za maisha yake aliyo kinyume na nani? Sasa mimi niwaombe, hebu usiishi unafiki, anza kuenjoy kuishi real. Muishi Mungu. Utaanza kuona hata activities zako za kila, hata asubuhi ukiamka unaamka at peace. Lakini sisi leo tumekuwa watu tuna pretend mpaka mimi naogopa. We are good at pretending. Tunavaga sketi mpaka wapi? Mguu hauonekani. Lakini Mungu anatuona. Unafahamu kuna watu wa Ijumaa jioni wanafanya vitu vingi sana vya ajabu. Ndio waga tunafumua nywele Ijumaa jioni. Ijumaa kwa sababu Sabato imekaribia na ukiroho unakuwa unapanda juu siku ya Ijumaa. Sasa mimi nikuombe, maisha yako ya Ukristo hayapimwi na watu wanaokuzunguka.
yanapimwa na nani? Na Mungu hana sehemu. Usiishi uaminifu wako kwa hawa ni kama wewe tu. Jivunie kuishi uaminifu kwa Mungu, afu anza kumchallenge Mungu. Na maanisha nini? Anza kutengeneza mahusiano na Mungu bila kujali binadamu yoyote anayekuzunguka. Maana nilichojifunza, pindi utakapokuwa connected na Mungu, Mungu ndo anajenga heshima yako kwa watu. Lakini kuna watu leo wanaoigiza, ambao ni pretender, wanataka kutengeneza heshima zao kwa watu. Akifika kanisani anaongea kiroho mpaka mke wake anajiuliza, ni huyu kweli au ni mwingine? Kwa sababu yuko hapo mbele ya pulpit. Utasikia watu wa Mungu, haleluya, Bwana asifiwe. Mwanamke anaangalia sema, wangejua huyu sio tu kenge, huyu ni mende mjusi. Na umesimama pale, mkeo akikuangalia anashindwa kukuelewa. Lakini angalia kitu kizuri, ukiwa muaminifu kwa Mungu, hata mtu wako wa karibu anayekuzunguka anakuwa shuhuda wa maisha yako. Maana upretend unaishi real. Kwa mimi nikuombe, tunapokwenda na hii safari ya kujifunza wewe ni nani, usisahau thamani ya kujijua wewe ni nani. Haiko shule, haiko chuo, haipo kanisani. Nitakufundisha siku zijazo mbeleni. Hatuji kanisani kukutana na Mungu, tunakuja kanisani na Mungu. Maana Mungu hana eneo. Somo langu la kesho, Mungu yuko kila, sio kanisani, everywhere. Kwa hiyo tunakutegemea. Ulivyo kanisani ndivyo ulivyo shuleni, ndivyo ulivyo chuoni, ndivyo ulivyo kazini, ndivyo ulivyo sokoni. Maana Mungu wako hana eneo. Uaminifu wako hauna eneo, ila ni mtindo wa maisha ya kila siku. Lakini wewe ikifika tu Ijumaa jua linapozama ndo naanza karibie sabato tamu. Menyoosha nguo, karibie viatu. Hapa nyumbani kwangu jua likizama viatu havifani nini? Na una madeni. Na kanisani umekopa watu, unadaiwa vibaya sana. Na tukija kukudai unaanzaga kwenye ombi, Mungu wa mbinguni, nitakapomweleza mtumishi wako leo sina hela, hanielewe. Unaanza kutatua mgogoro wa deni langu kwenye maombi kabla hatujazungumza. Na ukisema katika jina la Yesu amina, basi mimi nashindwa kudai. Nasema sawa, mtu wa Mungu, utanilipa lini? Achana na kitu kinaitwa unafiki. Ni kibaya sana. Na light mimi ningalikuwa Mungu, na nimeomba mnisamee. Nina wasiwasi sana sisi Waadventista wa Sabato mbinguni tutakuwa wachache sana. Ngoja nimalizie kitu cha mwisho. Unajua sisi tunajua ukweli tusiouishi. Ngoja niulize swali tu. Asiyejua kuzini ni dhambi anyooshe mkono juu. Hamna hata mmoja Ili swali la pili ninapouliza usinyooshe mkono. Wote tuliokuwepo humu ndani hatuzini. Usinyooshe mkono Kwa hiyo kujua ukweli sio kuishi ukweli. Kujua ukweli sio kuishi. Unaweza ukaujua ukweli usiouishi. Sasa issue sio kujua ukweli, issue ni kuanza kuuishi. Hicho ndio muhimu kuliko vyote. Na mimi nakuomba sana jioni ya leo, anza kutengeneza mahusiano na nani? Ukiingia chumbani kwako, funga mlango. Mwambie Yesu, sikujileta duniani, sikujiumba. Wewe uliwahi kunifikiri kabla ya kuniweka duniani. Usalama wangu hauko shule, usalama wangu hauko kanisani. Sehemu nilipobaki itakaojenga thamani yangu ni kuwa pamoja nawe. Na kuanzia sasa na siku zijazo maishani mwangu, naomba kuyaishi mapenzi yako. Alafu mchallenge Mungu. Unamchallenge vipi? Hakikisha unaishi maisha ya ukamilifu. Hiyo tu ndio kazi yako. Wewe hakikisha kila siku ya Mungu unaishi maisha ya ukamilifu. Alafu muache Mungu awe responsible na maisha yako. Nitakufundisha siku zijazo mbeleni, lakini nikuulize hili swali. Unafikiri ushindi wa Yesu ulikuwa wapi? Ulikuwa wakati anaenda kufanya huduma, usiku alipolala, au alipokesha bila kuwa na mtu yoyote? Exactly. Ushindi wa Yesu haukuwa asubuhi alipoanza kufanya kazi. Ushindi wa Yesu ulikuwa usiku, hakulala na hakuna aliyemuona. Walikuwa wangapi? Yesu na nani? Ndipo ushindi wa Yesu ulipopatikana. Asubuhi Yesu anaanza kuishi kusudi la Mungu, alafu watu wanaanza kushangaa, mbona huyu sio mtu wa kawaida? Mbona huyu anaishi hivi? Lakini ushindi wa Yesu haukuwa kwenye interaction ya watu. Ushindi wa Yesu alikuwa peke yake mlimani, peke yake sehemu fulani, peke yake akisearch himself kwa Mungu. Ndipo Yesu alipokuwa success. Alipokuja kwenye multitude, alipokuja mbele za watu, Mungu aliye ndani ya Kristo alikuwa akiishi mbele za watu. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kukutana na mtu akamwambia, unataka nikufanye nini? Kuona. Akamwambia ona, na akafanya nini? Wewe mara mwisho ulifanya hivyo lini? Angalieni sisi tulichokalia sasa, ambacho kinanisikitisha baba.
Sisi kazi yetu kusema hivi, usiende kwa huyo, ni nabii wa uongo. Uponyaji wake ni wa nani? Wa shetani. Sawa, ule ni wa nani? Aya, wewe ni wa nani? Tufanyie wewe sasa. Wewe unaanza, issue sio miujiza. Issue ni kwenda wapi? Hivi mama, unajua kwa nini leo wa Sabato tunashindwa kufanya miujiza? Kwa sababu sisi ni pretenders. Hatuna Ukristo wa kweli. Ndio maana hatuna power. Tumebaki na maneno mengi kuhusu ukweli, lakini sio maisha. Leo wanaoishi maisha ya Kikristo ya kweli, especially sisi, ni wachache ndani ya kanisa. Wachache sana. Wengi tunausema ukweli tusiouishi. Sasa mimi nakuencourage, usiishi kwa ajili ya watu, ishi kwa ajili ya nani? Na kuanzia leo, search yourself before God. Tenga muda na Mungu. Mara ngapi umewahi kufunga siku 3 bila kula? Na hauombei kazi, hauombei ajira, hauombei mume. Unamwambia Mungu, nataka kushinda hiki na hiki, nataka kuyaishi mapenzi yako. Mara ngapi umeomba hivyo? Lakini sisi ukiona umefunga siku 3, binti amekwambia haoni siku zake, hapo siku 3 haufanyi nini? Na unasema Baba wa mbinguni, ingilia kati, isitokee, aibu yangu nitaiweka wapi? Mimi ni shemasi. Poteza katika jina la Yesu. Haipotei, haitapotea katika jina la nani? Hapo ndo unakuta mtu anafunga siku ngapi? Mwingine atafunga kwa sababu ana interview ya kazi. Utasikia ndo anakuambia na interview ya kazi, tumuombe Mungu nipate. Lakini nani kati yetu, take time to think, nani kati yetu ulikosa la na ulikosa usingizi kwa ajili ya dhambi? Hakuna. Ndio maana hatuna power. Ndio maana Ukristo wetu umekuwa pretenders. Sasa sehemu salama, connect yourself na Mungu, alafu anza kustruggle naye. Na mimi nakuhakikishia, nimesimama hapa, pindi utakapoamua kuwa na private time na Mungu, ndipo Mungu atakapotushangaza kuhusu wewe unapokuja kwenye public, na tutaanza kuona uwezo wa Mungu ndani yako. Nani anaungana na mimi akimwambia Mungu sasa imetosha na kuhitaji maishani mwangu? Tupige magoti tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru sana Kristo kwa ajili ya leo tena. Mimi pamoja na wenzangu si kana kwamba tu wakamilifu. Maisha yetu mara nyingi sana yamekuwa maovu na tukienda kinyume na wewe. Leo siku ya kwanza Yesu umejifunua ya kwamba kabla hujatuumba na kutuweka duniani ulishatufikiria. Hayuko hapa aliyekuwako duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja una makusudi na maisha yake. Usalama wa maisha yetu ni kuishi makusudi yako na kuishi maisha ya ukamilifu pasipo kutenda dhambi. Lakini siku kwa siku maisha yetu yamekuwa sio mema. Mwovu shetani ametufarakanisha nawe na kutufanya kuishi kinyume na makusudi yako. Tumeanguka mbele zako tukija kwa kadri ya vile unavyotujua kila mmoja. Ukristo wa unafiki sasa umetosha Yesu. Tunaomba kuishi maisha ya uaminifu, sio mbele ya kanisa, sio mbele ya dunia, sio mbele ya watu, ila mbele zako wewe. Maana wewe ni Mungu unayesoma uhalisi wa maisha yetu ndani yetu. Na kusihi sana juma hili Yesu lisiwe bure, na vipindi hivi visiwe vile vinavyopita tu. Lakini naomba sana Baba, likatokee badiliko la kweli ndani ya moyo. Hebu Roho wako Mtakatifu akatuongoze kwa kicho kuona ubaya wa dhambi na kujenga mitazamo mipya ya kukuheshimu wewe kwa gharama yoyote. Na Baba, tunapojitoa kwako tukaone muujiza wa utofauti wa maisha yetu, na Kristo wanaotuzunguka wakaone fahari ya utukufu wako ndani ya kila mmoja. Naombea vijana. Yesu, ulimwengu tulio nao leo una changamoto nyingi. Dunia ilipofikia, dhambi imekuwa kitu cha halali kisichochukuliwa maamuzi. Vijana hawa kwa umaalumu sana na waweka mikononi mwako,
tawala akili na fahamu zao. Fungua Yesu fahamu zao, waonyeshe utukufu na wema wako ndani ya fikra zao, watunze na kuwalinda, waepushe na mkumbo, wafanye kuutafuta utukufu wako na uaminifu wao usiwe bure, ukawatendee yaliyo mema. Kwa pamoja hatujui Yesu lini maisha yetu yatakoma duniani, ila we ni Baba unayeyajua. Na kuomba sana tujalie kwa siku chache tulizobakisha duniani, kila mmoja akayaishi mapenzi yako, ili hata kama utaruhusu tulale, tukalale katika tumaini lako. Tunapotawanyika, nenda nasi, na kwa mapenzi yako tena tulete kesho kusikia kutoka kwako. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen. Wanaita nini? Disclosure. Disclosure ya kwanza, hiki ambacho tunajaribu kukiintroduce hapa ni modo ambayo nimeipata kutoka kwa mkurugenzi, wazo nimelipata kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya wakili wa South Korea. South Korea ndio union ambayo inafanya vizuri ya pili katika kanisa la ulimwengu kwenye mambo ya wakili. Na nilipokuwa nikiongea na mkurugenzi yule, akaniambia sisi ni kwa sababu tunaanza kuwafundisha watoto wetu mtindo wa maisha ya uwakili wakingali wadogo. By the time wanakuwa watu wazima, ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Ni ile tu ni kama msemo wa Swahili unaosema samaki anakunjwa akingali mbichi. Kwa hiyo tukaichukua wazo hilo, tumelifanyia kazi, na ni jambo ambalo kidogo ni jipya, ni geni, na tunaamini kwamba likifanikiwa litakuwa na mbaraka mkubwa sana kwa kazi ya Mungu, lakini pia litakuwa na mbaraka wa kutengeneza kizazi cha mawakili waaminifu hawa watoto wetu wanapokuwa, ili pale ambapo sisi tunafanya kwa kustruggle, wao wanafanya kama mtindo wa maisha yao. Tuko pamoja Hilo la kwanza. La pili, hii modo inahitaji ushirikiano wa part tatu. Pati ya kwanza ni idara ya uwakili, pati ya pili ni idara ya watoto, pati ya tatu ni wazazi au familia. Uwakili wakifanya, watoto wasifanye, tutakwama. Watoto wakifanya, wakili wasifanye, tutakwama. Uwakili na idara ya watoto kanisani wakifanya na wazazi wasifanye, tutakwama. Kwa hiyo tunahitaji collaborate, inahitaji integration, inahitaji ushirikiano katika idara hizi au katika sehemu hizi tatu ili tuweze kufanikisha modo hii. Nitaenda kwa haraka sana, lakini presentation hii nitampatia mchungaji wenu. Kama mna group la WhatsApp au whatever, mtabaki nayo muipitie, ili hata vile ambavyo nitakuwa nimeviruka au hujaweza kuviandika mtavipata kwenye presentation. Kwa hiyo nitamwachia mchungaji, lakini ni vizuri ujaribu kutake notes ili usilale, alafu pia ili uwe unakumbuka. Kwa wale ambao tunasikia usingizi, ukitaka kufukuza usingizi, jaribu kung'ata nyama za ndani ya mdomo wako. Ukisikia usingizi na kupitia, ng'ata nyama, utaamka. Haya, tuanze. Tunapoongelea uwakili kwa mtoto, tunajenga nguzo tatu. Uwakili kwa mtoto una nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni uwakili wa tabia. Hapa tunaongelea kuwajibika au kufanya kazi, lakini pia tunaongelea kujitunza. Yaani mtoto afundishwe namna ya kujitunza mwenyewe, ajue michezo gani ni hatari, michezo gani si hatari, chakula gani ni kizuri, chakula gani si kizuri, ajue